Naona umeamkia kazi ya nilikupatia tangu Wednesday. Ndio. Sawa, mimi naenda kanisa leo na nataka nikirudi nipate hii kazi imeisha, Ndio. Kazi fanya hii kazi, fanya hii kazi. Nilikupatia tu wewe ufanye hiyo kazi, umesikia? Ndio. Kwa hivyo naenda kanisa na nikirudi wakati wa lunch time kila kitu ikuwe sawa. Ndio. Haya, sawa sawa, Bye. Akawaambia unyinyi wacheni utoto. Wacheni kulala hivyo. Mbona mwamtumia akili? Mbona tuangamie kwa sababu ya huyu mtu mmoja alisema huyu? Basi Nisha utendelea tina kesho, Yeah. Lakini kazi ni kwa smart, Kazi ni kwa smart. Unaweza kupata tuna wengine wakakuja wakakusaidia kufanya hii kazi ama? Ndio, naweza pata. Kwa sababu naona kama wewe mwenyewe utamaliza mwezi moja hapa ama nini. Lakini kazi mzuri, Ndio. Sawa, unaweza ukapumzika. Unaweza ukachukua mapumziko, unaweza ukachukua mapumziko.
Hey, yes, we. Nimetoka church. Sasa baada ya church nimefika nyumbani kakosa wife, so wife is not in the home today. So you can come, eh? Yes, you can come, you can come. Eh? Eh, tuna miss nini? Oh, fair, eh? Ah, sawa sawa, no problem. So I want you today, eh? Yeah, hivi. Uko wapi saa hizi? Uko tu nyumbani, eh? Leo ujaenda ile job yako. Anyway, sawa sawa, let me send you fare and then you need to be here. That's before 8 p.m., right? Okay. Okay, fine, I will be waiting. All right. Habari ya home? Kofine. Una una lost. Kwa nini mimi uko nyumbani kwa mzuri? Sasa huko si kazi mingi bana. Kazi inakuwa mingi huko. Mimi nafikiria tu kwa bibi yangu hapa na ni vile nimetoka ibada. Nimetoka kuomba kwa Mungu. Huyu Mungu mwema. Lakini umepotea sana bana. Tangu tuchambue Biblia wakati huo ukahama kabisa. Hadi nini ilifanyika? Hey bana, nimekumiss bana. Unajua Biblia lazima tujue Biblia kwa sababu tunajua tulikwenda watu wa dhambi. Lakini kwa sababu Mungu mwenyewe anatupenda, akatuletea mpaka Biblia, akatuletea mpaka Yesu. Sisi kwa ni vizuri sana. Hadi unaendaje? Unaendaje? Naenda kutembelea rafiki mwingine hapa. Gotea jamaa, mwambie bana Mungu anatupenda. Nilikuwa nakumbuka la station ilikuwa tamu sana. Bwana, na nikashangaa hata nilifikiria Roho Mtakatifu nikuingilia bwana. Hiyo ni aje? Hiyo sabato nyingine nitakaa hapa. Tunde church, unajua hizi stories za hapa hapa zitabaki tu kwa hii dunia, unajua. Hizi stories zitabaki tu kwa hii dunia. Kitu muhimu ni tunang'ani tupiganie na kufikia kwenda mbinguni. Sawa. Sikuna mtu anataka kwenda kwa shetani. Ni ukweli bwana. Lakini kuna venye tunafaa kufanya mambo yetu mpaka ikue smart. Yes, ni ukweli mtu hakuna mwenye anataka kwenda kwa shetani. Lakini ina ubaya. Wewe ukafika huko, chini tembea. Eh. Atachukiana. Acha mimi nitulie hapa. Haina ubaya. Sawa sawa. Mmoja kabisa.